Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kila mtu ana shida zake. Kila mtu ana matatizo ambayo kwamba twahitaji Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo kama haya. Kila mtu ana uzito. Kutokana na uzito huu, twahitaji Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna anavyotupenda, namna anavyotulekeza. Kutokana na kutatuliwa mazito yetu, kutokana na kutengezewa mambo yetu, twahitaji baraka kutoka kwa Allah. Mwenyezi Mungu atubariki. Kutokana na baraka hizo ndio matatizo yanatatuka. Kutokana na baraka ya Mwenyezi Mungu mazito yanakuwa ni mepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Yule anaitia nia ya kufunga, basi kula daku. Ndani au ule wakati wa kula daku, kuna baraka za Mwenyezi Mungu zinateremka. Kutokana na baraka hizo ndio mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa mepesi, mazito Mwenyezi Mungu anayaondoa, makero yanaondoka kwa kula ile daku yako wewe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.